tunatoa sana elimu, na sisi kama kituo cha sheria na haki za binadamu tangu February tumeanza hadi katika kila tunachokifanya. Tunaweka nembo ya miaka 75 kwenye posta zetu na mitandao ya kijamii. Na sisi kama kituo cha sheria na haki za binadamu, hii tamko la ulimwengu la haki za binadamu ni nyaraka ya muhimu sana kwetu sisi, kwa sababu ni shirika la haki za binadamu. Tumekuwa tukitoa elimu kwenye mitandao yetu ya kijamii kuhusu masuala ya haki za binadamu, tukielezea haki moja na ina maana gani kwa Tanzania na wanatakiwa wafanyeje kuweza kuhakikisha, lakini tukiendelea kushirikisha pia serikali kuangalia ni jinsi gani wanatekeleza masuala ya haki za binadamu. Na mtu anapozungumzia haki ya kuishi, ina maana pia apate chakula bora, afanye nini? Yani labda ungeidadavua kidogo hiyo. Kwa mfano, kwa Tanzania sisi haki ya kuishi inaanza tangu mimba inapotungwa. Unajua haki ya kuishi inaingia katika nyanja mbalimbali. Inaanza tangu mimba inapotungwa. Ndio maana haturuhusu hata utoaji wa mimba. Tunaamini uhai unaanza mimba inapotungwa. Kwa mtoto analindwa, uhai wake unalindwa tangu akiwa tumboni mpaka anavyozaliwa. Na akizaliwa mtoto, kama mtoto unatakiwa uhakishe unampa mahitaji yake ya muhimu, apate kula, malazi, masuala ya afya, huduma zote ni wajibu wa mzazi. Yote bado tunaendelea kulinda haki ya kuishi. Lakini ukifika kuwa mtu mzima, unatakiwa serikali iweke miundombinu au mazingira atakao kufanya uweze kupata chakula chako cha kila siku, kwa sababu bila chakula utakufa. Uweze kupata huduma ya afya, kwa sababu usipopata huduma ya afya utakufa. Kwa bado vyote ni viashiria vya kulinda haki ya kuishi. Lakini sasa unaweza ukajilinda vyote hivyo na bado haki yako ya kuishi ikaja kunyakuliwa kwa kunyongwa, kwa sababu umehukumiwa kwa kosa la kumuua mwenzako, au unaweza haki yako ikanyang'anywa. Ulikuwa unapita, kuna kesi tunaonaga ya Kuilina, alikuwa yuko kwenye basi anaendelea safari zake, huku kumbe kuna michafuko, akapigwa risasi akafa, lakini haki yake huku kwingine ilikuwa tu iko sawa. Lakini kwao kuna mambo mengi ambayo yanatishia haki ya kuishi. Sasa hivi tuna masuala ya afya ya akili ambayo Tanzania imekuwa ni tatizo kubwa. Watu wanajinyonga, watu wanaua wenzao na wenyewe wanajiua, ni kitu ambacho kimekuwa kikubwa sana. Tunashukuru tumeona juhudi za serikali zinaweka kamati maalum ya kuangalia ni jinsi gani itasaidia, lakini hicho nacho kinatishia haki ya kuishi.